sometimes to play to my friend and to do me. It's a magazine. It's a magazine. I'm going to go to the house. That is quite blended. This one is blended already. Yeah. Just fry this ones. Me karangaje vitungu like 3 minutes. So zina kaiva. So nitamwaga ile nyanya. Nilikuwa nimesha blend. Nitamwaga yote ndani. Alafu nitapunguza moto ive like 5 minutes, sio mchuzi ive, kabla niye kukarange mchele. Mchele wangu ndo hii shai tengeneza tengeneza. So nisha ini yo mchuzi imesha chemuka. So na sasa saizi na karanga mchele yangu. Kwa hivyo kama naini ile kukuntatumia. So, nitaweka hii mchele nilikuwa nishaosha na nikaiacha for like 20 minutes. Ndio hivi haraka. So, nitamwaga nikaranga sasa mchele wangu. Nikarange, sorry. Nitakaranga. Kwa hivyo, ni mchele wangu. Karanga vizuri. Alafu, nishaeka mchele. Sasa, nitaeka kuku moja moja. Ziendelee kuiva. Kuku yangu nilikuwa nishai deep fry. So, nitaiekelea moja moja. Nitaipangilia. Kwa hiyo mchele na nimesaini reduce moto. Unajua kureduce moto ndo unajua kama umepika chakula hapo vizuri. Halafu sasa tachukua machungwa. Hee, najua unashangaa kwa nini naweka machungwa kwa chakula. Hivi ndo wa Spanish wanaweka machungwa kwa mchele ndo itoe utamu. So nitaipangilia hivi. Nipangilia hivyo. Alafu nipangilia. Ui, shio. Guys, mbe ni kazi kuflim na kupika. Tachukua hizi ni hoho. Nekele juu. Hizi ni dania. Nekele juu. Alafu nitaeka hii. Sai curry powder. Hii curry powder ni very nice. Yeah, it's the best. Alafu nitafunika. Nitafunika. Oh, na nitaongeza maji. Nitaongeza maji juu ilikuwa mchele kombe moja, nitaongeza maji juu kikombe moja juu hiyo supu iko ni kama maji. So nitaiacha. Nipunguze moto. Sasa hii natumia hivyo moto, moto kidogo. Haya. Taongeza maji kikombe moja ndo mchele wangu ive kabisa. Alafu this one is optional. Kama upendi coconut si lazima uweke, lakini mimi napenda coconut na familia yangu inapenda coconut. So nitaweka kidogo.
Kiweka kidogo ndo itoe another flavor. Steka yote. Nitafunika. Na niache ive for like 40 minutes. Yeah. So, guys, hii ndo watu wengine naitanga. Siku yetu netuwa pilau. Kwa Mexican netuwa Spanish rice. Na kwa wa Nigeria na Ghana inaitwa jollof rice. So nimechukua hizo combination zote tatu nikaitumia recipe. So let's see venye itaonja. Asante. I left the rice for 30 minutes and it looks like this. My jollof rice. So it's cooked. Usionesha unaonesha mkono. Weka kidogo mimi. Sawa. Hiyo ni yangu. Ule mama ali presenting aje? Na nakumbuka mimi. Nashangaa mwenye wewe unasema. So this one is my jollof rice. They call it in pilau. Or pilau in our culture. So, enjoy your meal. I'll stay here. She can be there. Oh, and it's going to nini. Teka nini. Kachumbari. Emi, si ukamu na nini. Kulanja obu janiekea. Salsa. You understand? So, enjoy your dinner. Abalia suja kwetea. Ujanekea vibaya, sindo? Nikamiaka zimeenda. Fa. Thanks. Chani kusavi. This one is yours now. Your mom first because she's going at work. You want this one? Yeah. And this one too. Yes. I'm eating a leg. Thigh. Utatoa kando tu. Unajua unanichokeshanga wewe ndo sababu na tuna fight. Na sasa tutakosana. Jude hebu nipe hiyo kichungu. Kuna mingi hapa na kuna ingine. Si mimi naonanga napenda drumstick kwa toto. Ndio drumstick nyingine hapa. Ah, acha tu niko na hapa hapa. Nataka kupiga picha. So test so lunch. Useme. Kwa sababu venye naonja. Test.